السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ndugu zetu mimi hapa Salum Barwani, furahi sana leo tuna lesson ndogo na fupi inshallah. Kwa nini watu wanapenti nyumba zao na black paint? Hii wana sio black paint, hiyo ni bitumen. Tunaitumia hapa kwa juu, baada ya kushapaka hivi tuna fix tiles ambayo si fixing gadi. I mean normal, tuna fix tiles with the pins and the nails. After fixing tiles with pins and nails, there will be ambayo kuna space ambayo itakuwa hapo bena tiles na ukuta huyu. Hii rangi hii nyeusi inasaidia kufanya as an example of insulation, ambayo ikipiga mvua na nini maji ingii kukuta tena. So hiyo ni bitumen ambayo inasaidia kufanya insulation. Shukrani sana bwana, mimi Salum Barwani hapa. Shukrani. Nashukuru sana.